aina gani? Watu bado hawajaimuelewa. Wengine wanasema Yesu alikuwa ni prophet tu. Yesu alikuwa tu ni mtume fulani ambaye alikuja na akakufa na akaisha hivyo. Lakini acha nikuambie, Yesu Kristo ni Mungu. Na watu wengi hawajaelewa. Na acha nikuelezee hivi leo kuwa Yesu bado anakupenda vile alikupenda jana, juzi. Alikupenda hivyo hivyo na bado atazidi kukupenda zaidi. Na tuko katika siku za mwisho, siku za mwisho zimefika. Wale watu ambao wamekuwa kijiuliza siku za mwisho zitaingia lini? Siku za mwisho ndio hizi. Na watu ni wengi wanaona mambo ambayo yanafanyika duniani na wataki kumwamini. Wengine wanasema nitaamini kesho, nitaamini kesho kishokuto. Ukiuliza mtu kwa nini hutaki kuokoka, wengine wanasema siokoki leo na ngoja ile siku ndasikia ni kama naenda kufa. Huo ndo wakati mimi nitaamua niokoke. Lakini hakuna mtu anajua ile siku anaenda kufa. Watu ni wengi sana wanasema mimi nitaishi ba nikifika miaka 70 ndio nitaokolewa. Lakini nikuulize, miaka 70 nani amekuambia utafika? Hakuna. Kila mtu ni watu wengi sana wanawishi wangefika hiyo miaka, lakini wangapi watakufa leo? Wengi. Na Biblia inasema it is appointed for man to die once and after that judgment. Yaani imeandikwa mtu afe mara moja tu na baada ya hapo hukumu. Je, ile siku utasimama ana kwa ana, uso kwa uso na Yesu Kristo? Usimame na Mungu wako aliyekuumba kuulize mbona hujawahi okoka siku hizo zote? Utamueleza nini? Watu wanajua hiyo wakati ukifika wengi watalia. Wataitana, watasema Mungu nisamee. Lakini alishakupa wakati, akakupa wakati, lakini wewe mwenyewe ulikataa. Makusudi wewe mwenyewe ulikataa. Kwa sababu amepatiana uhai wake sasa hivi. Yesu alishakuja, akaishi maisha mazuri bila kufanya dhambi hata yote moja. Na akasema, haya maisha ambayo yote nimeishi hapa nataka kukupatia. Wewe uwe ni kama wewe haukutenda dhambi, na mimi unipe dhambi zako zote nife nazo msalabani. Yesu Kristo akikufa msalabani, si eti alikuwa na dhambi yoyote. Alikufa ili wewe uweze kupata uzima wa milele. Alimwaga damu yake kwa sababu Biblia inasema bila kumwagika kwa damu hakuna kukombolewa kwa dhambi. Ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba, mtu ambaye hakufanya chochote, ili wewe na mimi tupate kuokolewa. Lakini watu hawataki kuokolewa bure. Mtu anasema lazima nifanye hii, lazima nifanye hii, au nitafuta dini fulani. Hakuna dini yoyote inapeleka mtu mbinguni. Dini zote zinafanana. Ni imani tu kwa Yesu Kristo ndio pekee yake kuna kupeleka mbinguni. Kwa sababu dini zote ziko hapa kukupatia masharti. Lazima ufanye hii, lazima uombe mara 10, lazima uende hapa, lazima upeane kwa maskini, lazima ufanye hivi. Hivi vitu vyote ni vizuri kabisa, lakini hata kuna kimoja kinakupatia uzima wa milele. Haijalishi ni mara ngapi umepatia maskini chakula, haijalishi ni mara ngapi umeenda kanisani, haijalishi ni mara ngapi umeomba, lakini kama hujawahi muamini Yesu Kristo, basi jehanamu ndio mahali unaenda. Na Biblia inatuambia ukishakufa haurudi tena. Ni wakati wa kiyama, wakati wa kuhukumiwa. Na hiyo siku inakuja, ndugu yangu. Tuko katika siku za mwisho. Biblia ilituambia jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu, itakuwa vile vile wakati wa Yesu Kristo kurudi. Watu watakuwa wanakula, wanavaa, wanalala, wanafanya mambo yao, wanafanya biashara. Lakini siku ilipoingia ya mvua, kila mmoja alibebwa na mvua. Najua wengi walikuwa naambia Noa, ah, Noa we tulia, si leo, mimi siokoki leo, nitaokoka kesho. Noa tulia, hii merikebu naiona, lakini leo sitaki kuingia. Niko na dili, niko na shughuli mahali, niko busy kidogo. Lakini wacha nikuambie, Mungu akishanena amenena. Na alishasema huu ndo wakati wake ambao ametupatia wa kukombolewa.
Na kama unasikia sauti ya Mungu inakuongelesha kwenye roho yako, usikaze roho yako, kwa sababu leo ndo siku ya kukombolewa. Kukombolewa ni nini? Kuokoka je ni nini? Watu wengi hawajawahi jua kuokoka ni nini. Kuokoka ni very simple. Kuokoka ni kuamini. Kitabu kitakatifu cha Biblia kimetuambia kwenye John 3:16, inatuambia kuwa kwa maana Mungu aliupenda sana ulimwengu, alimtoa mwanao wa kipekee afe kwa ajili yetu, ili yoyote ambaye anamwamini asife bali awe na uzima wa milele. Ili yoyote anayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Yoyote amwaminiaye. Nani anaamini? Ni wewe. Mungu hajasema ufanye chochote, anasema uamini tu. Anasema uamini peke yake, kuamini. Na tujiulize swali moja, unaamini nini? Unaamini nini ndio uokolewe? Unaamini hii habari njema ambayo Yesu alituletea? Habari njema ni nini? The gospel. Habari njema ni nini? Habari njema ni kujua jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Jinsi Yesu alikufa, akafufuka kwa dhambi yetu, kwa dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Na utaelewa vipi hii habari njema? Hii habari njema ni kuisikia. Kwanza wewe lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Watu wengi hawataki kujua, kama wanasema mimi si mwenye dhambi, mimi si mwenye dhambi, hakuna kitu nimefanya, nimedanganya kidogo tu. Lakini Biblia inasema hata dhambi moja peke yake iko radhi kukupeleka jehanamu, dhambi moja tu. Sasa wewe umetenda dhambi ngapi tangu uzaliwe? Watu wanadanganya kila siku, watu wanaiba kila siku, watu wafisadi. Hakuna siku hata moja imeisha kabla hujakuwa na mawazo mabaya. Hizo zote ni dhambi. Na Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe umefanya dhambi, Mungu anasema mshahara wako ni dhambi. Unaweza kuona una maarifa mengi sana, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu mkubwa mahali sehemu baada ya nyingine, wewe labda hata wewe ujulikani. Unasema vile sijulikani kwenye kijiji, hata labda Mungu anijui. Lakini acha nikwambie, hata nywele yako moja Mungu anajua ni ngapi. Hesabu ya nywele zote kwa mwili wako Mungu anaijua. Anajua umeketi wapi, na anajua hata saa hizi unanisikiza hapa, na anajua mahali ulipo, na anajua mawazo yako, anajua kila kitu ambacho unaongea, kila kitu ambacho unasikiza. Mungu anakujua ndani na nje, na anajua vizuri hata zile vitu unaenda kufanya. Uko na haraka, labda unakimbia mahali, anajua ni vitu vipi unaenda kufanya, vizuri ama vibaya, anajua. Na ameshatupatia wakati hapa, akatuambia wewe amini habari njema na ukombolewe. Na kabla uamini, lazima kwanza ukubali mimi ni mwenye dhambi. Ukubali wewe ni mwenye dhambi. Ukishakubali wewe ni mwenye dhambi, jambo la pili ni kutafuta habari njema uisikie. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, lakini uzima wa milele unaletwa na kumjua Yesu Kristo. Sasa lazima tujue Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ni Mungu, alikuja hapa akaishi maisha kama mwanadamu, na akakufa na akazikwa na akafufuka ili atupe uzima wa milele. Lazima usikie hii habari njema ambayo Yesu alituletea. Jambo la tatu, lazima kwanza uelewe hii habari njema. Unaweza sikia lakini hata usielewe. Unaweza sikia lakini usielewe. Nasema hivi kumaanisha nini? Kuna mtu anasikia kila siku Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, lakini hawajawahi elewa jinsi Yesu alipokufa, akazikwa na akafufuka. Jinsi gani Yesu alikufa? Alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. Yesu Kristo alimwaga damu yake. Hakuwa ametenda chochote, lakini alimwaga damu yake. Kwa nini ilibidi Yesu amwage damu yake? Kwa sababu Biblia inatuambia kitu mmoja. Inatuambia bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kitabu cha Hebrews 9:22.
bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na ilibidi Yesu amwage damu yake. Ilibidi Yesu Kristo amwage damu yake. Ndio wewe na mimi tuweze kukombolewa. Ilibidi amwage damu yake kwenye msalaba. Na sasa ukishajua hii damu Yesu alipokuwa anaimwaga chini, alikuwa anamwaga uhai kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Leviticus 19:17-11 kuwa the life of the flesh is in the blood, yani maisha uhai wa binadamu uko kwenye damu. Na ilibidi Yesu amwage damu yake atoe uhai wake akupatie wewe. Ndio kama utamwamini upate uzima wa milele. Ili kama wewe utamwamini usife bali upate uzima wa milele. Yesu akamwaga damu yake. Damu ambayo hakuwa amefanya chochote, hakuwa amedanganya, hakuwa ameiba, hakuwa ameua mtu yote, hakuwa mfisadi, hakuwa amefanya nini. Yesu alimwaga damu yake kwa sababu yako. Yaani wewe ndio ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukikufia dhambi zako, lakini Yesu akasema nakupenda sana, shuka. Wacha mimi nikufe kwa sababu yako. Wacha mimi nibebe hiyo penalty yote ambayo umepewa. Mimi nikukufie wewe ili wewe uende scot free. Lakini watu hawataki kusikia hiyo habari. Watu wanasema hii habari hatutaki kuisikia. Hatutaki kujua haya mapenzi ambayo Yesu alitupa. Haya mapenzi hatutaki kuyasikia. Watu wanasema hebu niprovie kama Yesu ndo Mungu. Ukiwaprovia, ukiwapatia evidence, unasema haitoshi, tunataka utuambie hivi, tueleze hivi, hatutaki kusikia. Kwa sababu ya nini? Biblia inatuambia shetani ameziba macho ya watu wasije wakajua habari njema wakombolewe, ili wafe waende jehanamu na walipewa zawadi ya bure ya ukombozi. Watu walipewa zawadi ya bure ya ukombozi. Lakini watu hawataki zawadi ya bure. Wanataka kwenda mbinguni kupitia matendo yao. Watu wanataka kwenda mbinguni kupitia matendo yao. Mtu aseme mimi ni mzuri sana, nilikuwa naenda kanisani kila Sunday na nafikiri nitaokolewa kwa sababu nilikuwa naenda kanisani. Ndugu yangu, kwenda kanisa kukupi ukombozi? Kanisa ni nzuri, yes, lakini kukombolewa ni tofauti sana na kufanya matendo mazuri. Kukombolewa ni kujua jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa dhambi zako na kuamini. Kuamini na kukubali. Kwa sababu usipokubali hii habari njema, basi wewe utapoteza uhai wako na utaenda jehanamu. Biblia inatuambia tulipewa bure, tulipatiwa bure, hatuziwi. Ukiona mtu anakuuzia wokovu, basi huyo ni tapeli. Ukienda kanisani kuuziwa maji na mafuta na vitambara na hizo vitu zote, hawa ni watapeli hao. Usisikize hao, kwa sababu Biblia inatuambia bure tulipewa, bure tupeane. Bure tulipewa uzima wa milele, bure tulipatiwa pia tupatie wengine waweze kuokolewa vile vile. Yesu alitupenda sana, akajitolea yeye kwa sababu yetu. Na jambo ambalo tunahitaji ni kuelewa maneno haya, tufungue roho zetu. Biblia inasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze roho yako, kwa sababu leo ndo siku ya kukombolewa. Ukisikia sauti ya Mungu usikaze roho yako. Watu wengi wanakaza roho zao, wanasema mimi sitaokolewa leo, nitaokolewa nikijua tu punde tu naelekea kufa. Lakini nani anajua siku yake ya kufa? Hakuna mtu anajua. Lazima wewe mwenyewe ujikubali. Saa hizi uko na uhai, saa hizi unaweza pumua. Jehanamu watu ni wengi, wanaomba kila siku, wanasema Mungu tusamehe, tumekusikia. Lakini maombi yao hayajibiwi, kwa sababu ukishakufa unakufa mara moja tu, na baada ya hapo ni hukumu, na mhukumu mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Haukujiumba wala hukutokea kwa evolution. Watu wanasema eti tulitokea kwa evolution, zile vitu tunafunzwa shuleni za urongo sana. Mungu ndo alituumba.
na wameleta hizi systems zote za kutudanganya. Kwa sababu nini? Hawataki tujue ukweli kuwa Mungu ndio alituumba, Mungu ndio alituleta kwenye ulimwengu, akatupatia roho, akatupatia akili, akatupatia mawazo, akakuwa na sisi, akatujua tukiwa wadogo. Na Biblia inatuambia kama si hayo mapenzi alitupa, sisi tungekuwa tumeangamia. Na sasa hivi mimi ningependa kuelezea ndugu zangu, siku za mwisho zimefika. Siku za mwisho zimefika. Angalia tu left, right and center uone kweli siku za mwisho zimefika. Na watu wako pale hawataki kusikia ukweli. Mtu akikwambia Yesu ako karibu kuja, hautaki kukubali. Kwa sababu shetani anaziba macho yako usione ukweli. Anakuziba masikio yako usisikie ukweli. Kwa sababu anataka uishe na uende kuzimu na yeye milele na milele. Jehanamu haikutengenezewa watu. Haikutengenezewa watu. Jehanamu ilitengenezewa shetani na malaika wake. Hao ndo walitengenezewa jehanamu waishi pale. Lakini sisi tunamfuata shetani wenyewe. Tunaenda kumfuata kwa sababu yeye anatudanganya. Anakuambia lazima udanganye kidogo, lazima ufanye hivi, lazima uishi maisha haya. Na Mungu anatukuambia tafadhali geuka. Saizi bado ukiwa na uhai. Geuka saizi bado uko na uhai. Yesu bado anakupenda. Haidhuru wewe ni mwizi, haidhuru wewe ni malaya, haidhuru wewe ni nani, haidhuru wewe ni mtapeli wa aina gani, haidhuru kama wewe ni muuaji au uliua mtu, ama wewe ni shoga, ama wewe ni nani. Mungu hataki kujua hayo. Kitu anaangalia ni wewe mkubali na umwambie Mungu, nishajua mimi ni mwenye dhambi, mimi nimefanya mambo mabaya, na leo nimejitoa kwenye hayo mambo na nimekuamini. Nimesikia kweli ulikufa kwa dhambi zangu na nimeamua sitawahi kuwa vile nilivyo. Nataka kuwa kiumbe kipya. Mungu anatuambia ukishaifungua roho yako umweleze. Yeye si mgumu wa kupenda. Mungu anatupenda sana. Haidhuru wewe ni mtu wa aina gani, haidhuru umefanya mambo ya aina gani, haidhuru kama uliua watu au ulidanganya au umeishi kwa ukahaba. Mungu hataki kujua hayo mambo, anaangalia roho yako, anataka umsikize. Na ukishakuja mbele yake umwambie Mungu, kweli nimesikia haya maneno na nimeamua leo